Your Excellency, karibu sana hapa utawala. Hapa ndio ward yangu ya hapa nyumbani. Na mimi hapa na kuhakikishia hapa utakuwa namba moja kwa kiti cha urais. Na mimi wadi ya utawala. Mumeniona? Mnanitakiaje? Mnanitakiaje? Mnatakiaje? Raundi hii mapema na asubuhi Babu Owino nyumbani. Na unajua ile wakati ingine nilikosea kidogo, si ni kweli? Lakini raundi hii mimi naweka Babu Owino wheelbarrow baka nyumbani. Walaona? Na naibu rais mtapatia kiti ya rais. Hebu nione kura ya Ruto. Kura ya Ruto. Kura ya Sakaja, hebu nione. Asanteni sana. Kwa sababu tunaenda mkutano mwingine Embakasi. Tutakuja tena na tena na tena. Mungu awabariki.